Karibu tena msikilizaji na mtazamaji wa Jicho la Siasa. Mimi ni Samson Bahati. Katika vipindi vilivyopita tumechambua vifo vya kutisha vya viongozi wa Afrika waliouawa madarakani na wale waliokufa katika mazingira ya kutatanisha. Leo tunaangazia sura nyingine muhimu na yenye utata katika historia za siasa za Afrika. Ni mapinduzi ya kijeshi. Kwa miongo kadhaa bara la Afrika limekuwa uwanja wa mapinduzi ya kijeshi, ambapo viongozi waliochaguliwa kidemokrasia au wale waliokuwa madarakani wameondolewa kwa nguvu ya mtutu wa bunduki. Je, mapinduzi haya yamekuwa suluhisho ya matatizo la Afrika au yamekuwa chanzo cha matatizo mapya? Je, viongozi hawa walioingia madarakani kwa nguvu walikuwa mashujaa walioleta mabadiliko chanya au waligeuka kuwa madikteta katili? Leo tutachambua safari ya viongozi kama Jerry Rawlings wa Ghana, Idi Amin Dada wa Uganda, Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, na pia tutagusia wimbi jipya la mapinduzi yanayoendelea sasa hivi Afrika Magharibi. Ungana nami tunapofumbua siri za mapinduzi na athari zake kwa bara letu. Tunaanzia Afrika ya Magharibi nchini Ghana na kiongozi mwenye haiba na utata, Jerry John Rawlings. Rawlings alifanya mapinduzi mawili ya kijeshi. La kwanza lilikuwa la 1979 ambapo aliongoza kundi la wanajeshi wachanga kupindua serikali ya kijeshi iliyokuwa madarakani. Lengo lake kuu lilikuwa kupambana na ufisadi uliokithiri, mfumuko wa bei na ukosefu wa uwajibikaji uliokuwa umeikumba Ghana. Mapinduzi haya yalifuatia na kile alichokiita usafishaji wa nyumba, house cleaning exercise, ambapo maafisa kadhaa wa juu wa kijeshi wakiwemo marais wa zamani walinyongwa. Hata hivyo, baada ya miezi michache, Rawlings alikabidhi madaraka kwa serikali ya kiraia iliyochaguliwa, lakini kutoridhishwa na utendaji wa serikali hiyo kulimfanya arejee tena madarakani kwa mapinduzi ya pili ya mwaka 1981, miaka miwili tu baada ya kutekeleza yale mapinduzi ya mara ya kwanza. Safari hii Rawlings alikaa madarakani kwa miaka mingi, akianzisha mageuzi makubwa ya kiuchumi na kisiasa. Baadaye alirejesha demokrasia ya vyama vingi na kugombea urais kama raia, akashinda na kutawala kwa miula miwili. Rawlings anakumbukwa kwa msimamo wake mkali dhidi ya ufisadi na kwa kuweka misingi ya utulivu na demokrasia nchini Ghana, ingawa njia alizotumia mwanzoni zilibaki kuwa na utata. Kutoka Ghana tunasafiri hadi Afrika Mashariki nchini Uganda, ambapo tunakutana na mmoja wa madikteta katili zaidi katika historia ya Afrika, Field Marshal Idi Amin Dada. Amin alichukua madaraka kwa mapinduzi ya kijeshi mnamo Januari 25, 1971, akimpindua Rais Milton Obote ambaye alikuwa nje ya nchi akihudhuria mkutano wa Jumuiya ya Madola nchini Singapore. Sababu ya mapinduzi hayo zilihusisha hofu ya Amin kukamatwa na Obote kwa tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za kijeshi na ukiukaji wa haki za binadamu. Mwanzoni, Amin alipokelewa kwa shangwe na baadhi ya Waganda waliokuwa wamechoshwa na utawala wa Obote. Hata hivyo, furaha hiyo haikudumu. Utawala wa Amin ulibadilika haraka na kuwa wa kikatili na wa kiimla. Alifukuza Waasia wengi wenye asili ya India kutoka Uganda, akitaifisha mali zao na kusababisha kuanguka kwa uchumi wa nchi. Inakadiriwa kuwa mamia kwa maelfu ya Waganda waliuawa chini ya utawala wake. Amin alijulikana kwa vitendo vyake vya kikatili, ikiwemo kuwafanya wapinzani wake kuwa chakula cha mamba, na alibaki madarakani hadi alipopinduliwa na majeshi ya Tanzania mwaka 1979. Hadithi yake ni ukumbusho wa jinsi mapinduzi yanavyoweza kugeuza mkombozi kuwa dhalimu.
Tukiendelea na huko Uganda, tunamkuta Yoweri Kaguta Museveni ambaye hakuingia madarakani kwa mapinduzi ya siku moja, bali kupitia vita vya msituni vya miaka 5 vilivyoongozwa na jeshi lake la National Resistance Army NRA. Museveni alipambana dhidi ya serikali ya Milton Obote awamu ya pili na baadaye dhidi ya serikali ya Tito Okello, akiahidi kurejesha utulivu na demokrasia nchini Uganda baada ya miaka mingi ya machafuko na utawala mbaya. Alichukua madaraka mwaka 1986 na tangu wakati huo amekaa madarakani kwa zaidi ya miaka 38. Ingawa anasifiwa kwa kuleta utulivu wa kiuchumi na kijamii nchini Uganda, utawala wake umekosolewa vikali kwa kukandamiza upinzani, kubadilisha katiba ili kumruhusu kugombea tena na tena, na hivyo kugeuka kuwa kiongozi wa muda mrefu, jambo linalozua mijadala mikali kuhusu demokrasia na utawala bora barani Afrika. Na sasa tunageukia wimbi jipya la mapinduzi ya kijeshi yanayoendelea sasa hivi, hasa katika ukanda wa Sahel, Afrika Magharibi. Nchi kama Mali, Burkina Faso na Niger zimeshuhudia mapinduzi ya kijeshi katika miaka ya hivi karibuni, yakiongozwa na viongozi vijana wa kijeshi kama Assimi Goita wa Mali, Ibrahim Traore wa Burkina Faso na Abdourahmane Tiani wa Niger. Sababu ya mapinduzi haya ni tata, lakini mara nyingi hujumuisha kushindwa kwa serikali za kiraia kukabiliana na tishio la ugaidi kutoka kwa makundi ya jihadisti, kutoridhishwa na ushawishi mkubwa wa Ufaransa ambao wengi wao wanauona kama ukoloni mamboleo, na ufisadi uliokithiri. Viongozi hawa wapya wanapata uungaji mkono mkubwa kutoka kwa wananchi wao kwa misimamo mkali wa kupinga Ufaransa na kutafuta washirika wapya wa kimataifa kama vile Urusi. Hata hivyo, bado kuna wasiwasi mkubwa kuhusu hatima ya demokrasia na utulivu wa muda mrefu katika nchi hizi. Tunapohitimisha makala yetu ya leo, tunabaki na maswali muhimu ya kutafakari kuhusu mapinduzi ya kijeshi barani Afrika. Je, mapinduzi yanaweza kuwa suluhisho halisi kwa matatizo ya Afrika, au ni mzunguko usiohusisha wa vurugu na utawala wa kiimla? Tumeona jinsi baadhi ya viongozi wa mapinduzi walivyojaribu kuleta mabadiliko chanya, lakini wengine waligeuka kuwa madikteta katili. Kwa nini mapinduzi yanaendelea kurudi Afrika, hasa katika karne hii ya 21? Je, ni kushindwa kwa demokrasia ya kiliberali, au ni matokeo ya kuingiliwa na mataifa ya kigeni? Na ni jukumu gani la wananchi katika kuhakikisha kuwa viongozi wao, iwe wameingia madarakani kwa njia gani, wanawajibika na kutumikia maslahi ya wengi? Asante sana kwa kusikiliza na kutazama Jicho la Siasa. Ningependa kusikia maoni yako kuhusu mada hii. Tuandikie kwenye ukurasa zetu za mitandao ya kijamii. Mimi ni Samson Bahati. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Kwa heri, uwe na wakati mwema.